Yo, mimi Ringtone Apoko, nafurahi sana kuaddress wa Kenya for the first time. Tangu ni left gospel na nikaanza kuimba manyimbo za malavu hivi mtaani unajua. So leo ndio na address for the very first time bana. Unajua hata mnaona venye sasa nilikuwa nataka leo launch look yangu yenye nitakuwa nikitoka nayo kwa video. Unajua kwa muda mrefu watu hawajaiona mikono zangu, wengine wanafikiri eti mimi nimechomeka huku, niko na ngozi mbaya. So ni vizuri nimetoka tu at least wa Kenya wanione. Ringtone, ukiwa kwenye gospel ngoma zako zilikuwa zinafanya vizuri sana. Uko sure watu watakufuata pia kwenye secular? Mimi nataka kuambia wale mafans wangu wote wa gospel wasinifuate. Wao wabaki mahali wako. Mimi sitaki wanifuate mahali nimeenda kwa sababu walikuwa wananifuata kwa sababu ya Mungu. So mimi wasinifuate. Siwataki. Mafans wa gospel wabaki tu kwa Mungu. Mimi nataka tu mafans wapya. Mimi sitaki hao wa gospel, siwataki. Tafadhali wa Kenya na wa East Africa wale wa Mungu wa kanisa msinifuate mahali nimeenda. Baki tu hapo mahali mpo. Kwanza ningependa kusema kwanza nimekuwa surprised sana umejoin secular. But I wish you all bado mimi ni mtu wa Mungu, nimeokoka, lakini ndio kuimba gospel ndio nimeacha. Okay, sawa. Niko surprised umeacha kuimba gospel, umeanza kuimba secular music Secular bado ni love songs. Bado love song. Okay. Sawa. Swali langu ni rahisi, ni kwamba your projects previous projects zimekuwa successful sana. Umeweza kufanya kazi na wasanii wakubwa, ngoma yako imeweza kuvuma, imeweza kuchezwa kwenye international platform. Kwa mafans wako ambao watakuwa disappointed, utaweza kuhakikisha kwamba ngoma zako utaweza kuzitoa YouTube, utaweza kuzidelete zote, utaanza fresh ama zitabaki pale? So, hii wimbo wangu mpya natoa next week. Nataka kwanza watu wasiende mbio sana, wacha tuijudge kwa sababu mimi sija backslide. Hiyo wimbo inakuja next week. Kama ni nzuri, mafans wataniambia. Kama ni mbaya, unajua Mungu anakubalingi U-turn. Lakini kwa sasa tu focus na ngoma yangu mpya next week. Amekuuliza zile ngoma ambazo ulikuwa umezifanya za gospel zitabaki pale kwenye YouTube na other platforms ama utaziondoa kwa sababu sasa ushaingia pande mwingine? Tulikuwa tunaongea na management yangu mpya kwamba hizo ngoma tuziattach kwa charity kwa sababu ngoma zangu zinatoa pesa nyingi sana kwa kila mwezi. Hiyo pesa iweze kwenda kwa charity, ilishe mayatima. Yes. Tukiangalia Ringtone, kuna wakati ambapo ulikuwa unaongelelea kuhusu Diamond Platinum kutoka kule Tanzania. And you labeled yourself as the richest artist in East and Central Africa. Do you still maintain that? Yeah. The richest artist in East and Central Africa? Yeah, East and Central North, I'm the richest musician. Mimi rich, kwani hamniamini? Mimi ndio rich bana. Rich wanakaa kama mimi bana. Mbona mnanidharau? Mimi rich ndio mimi bana. Lakini ukiangalia Diamond Platinum mwenyewe zile deals anapata, his worth, whatever he says he is. Yes. Wewe una deals tu like kunaendaje? Mimi niko na deals nyingi sana. Ni vile tu sijakuwa nikipenda kujigamba. Nimemwambia kwa gospel ilikuwa tunanyenyekea. Sasa saa hii nitakuwa tunaringa na kuonesha. Kwa gospel tulikuwa tunanyenyekea. Madeals tunapata tunaficha. Ndio yani hivyo kwa gospel. Lakini sasa unajua Diamond anatangaza kila kitu kwa sababu yeye ni wa dunia. Sasa saa hii nimekuja hapo karibu na pia mimi nitakuwa natangaza kila kitu. Kama saa hii acha nikueleze, kuna brandi nyingi za manguo, brandi za watch, za masimu. Saa hii wanang'ang'ana sana, yani ni waendosi. Nikukataa namwambia relax. Okay, lakini Ringtone, umekuwa ukifanya kazi vipi kama hutangazi? Kama kawaida, kama wewe ni msanii, ukipewa endorsement unafaa useme kwa mafans wako ili waende wanunue. Kwa hivyo ni kama hujakuwa na hizo madili. Sasa unajua mimi wacha nikueleze, kwa sababu Mungu alikuwa amenisaidia nikakuwa tajiri sana. Nilikuwa nimeamua kwa Instagram zangu sitaki kuuza bidhaa. Bidhaa yenye nimekuwa nikiuza peke yake ni Yesu. Yaani mimi hata ukiniletea hello niambie tangaza hii bidhaa na kataanga. Nimekuwa nikikataa. Nimekuwa nikiuza tu Yesu peke yake. Saa hii nitakuwa natangaza bidhaa sasa. Unajua ndio mwacha kufikiria kwamba makampuni nazikataza sana, wananikasirikia. Yaani wacha nikwambie Safaricom yani wananimenjamia, Airtel wanakasirika. Yaani makampuni zinakasirika na mimi kwa sababu wanataka tu niwapost, wasikie chama na niwapost na ninakataa. Na Ringtone, umesema kwamba wewe ni rapper mambo mbaya. Tukiangalia hapa Kenya kuna marappers kama Calligraph Jones, kuna Diana B na kuna wengine.
Do you think umefika level ya Calligraph ama Calligraph kwanza? Calligraph ako chini yangu sahi. Calligraph mimi sahi ndio OG kwa sababu unajua Calligraph amekuwa kiringa juu hajakuwa na competition. So Calligraph sahi ni mdogo wangu. Itabidi tu anyenyekee na anifuate. Sahi mimi ndio niko mbele. Aje ukiangalia Diana B hivi majuzi pia ameachilia wimbo akiwa na mumewe. Wewe sijui unaweza sema nini kuhusu Diana na Bahati? Hao wako chini. Hao itabidi wakuje kwangu for advice. Mimi ndio niko mbele. Yaani mimi ndio musician number 1 Kenya. Okay, Ringtone, there was a time Zari juzi amekuwa Kenya and there was the time ulisema ulikuwa umembaia Range Rover lakini this time round hatukuona ukimtafuta. Inamaanisha upendo wako kwake uliisha ama kuliendaje? Zari niliamua tu nilikuwa busy. Unajua sasa mimi kama brand mkubwa alikuja kipindi ambacho sikuwa na muda wa kufocus. Nilikuwa focused kwa mambo mengine. Ila kipindi kile kingine nilikuwa niko na time. So Zari nilisikia alikuwepo lakini sikuwa na muda wa kuweza hata kuweza kufuatilia mambo yake. Nilikuwa busy. Unajua mimi ni msanii mkubwa East Africa. So mambo yalikuwa mengi. Alisema anafikiria kununua mansion here in Kenya. Unaweza sema nini kuhusu hiyo? Zari hahitaji kununua mansion, naweza mpa mansion. Mansion niko na nyingi sana. Kama kweli ako interested Zari, kama ako interested kusettle Kenya, najiofa kumpa Zari mansion for free. Na si eti kwa sababu nataka tukue na mapenzi mahusiano, mimi hapana. Zari nitampa mansion for free. Siwezi mpa Runda simtaki kwa neighborhood yangu. Naweza mpa Karen. Ringtone. Yes. Nataka kujua maybe uko tayari ku receive maybe backlash, hate from other secular artists? Mimi nanyenyekea sana kwa secular artists kuambia wasinione kama competition. Hata kama mimi niko talented kuwashinda, tafadhali tunaweza work pamoja, naweza wasaidia. Naweza wafungulia milango international, niko na connection all over the world, ndawafungulia milango. So mnacheka nini bana? So watu kama wakina Otile Brown, akina Diana B wote watulie niwasaidie. Mimi niko na milango sana. Mimi najua watu wasanii hata international akina Chris Brown tunajuana. Ni ile tu nimekuanga gospel, hatukuwa na vitu tunaweza fanya pamoja. Sasa nitawafungulia milango. Wafurahi sana nimekuja. Okay. So Ringtone, kuna msanii anaitwa KRG. Alisema in case uache gospel ako ready kukupea collab. Are you ready to accept the collab offer? No, sifanyangi collab na upcoming musicians. KRG ni mdogo sana. Hajafika level hata ya kutaja jina langu. So aniheshimu. Ambia KRG ataja akina Steve Simple Boy. Mimi mtu anaweza nitaja na nisikilize, akina Harmonize pale, maybe wale wasanii wa kitambo kama Nameless anaweza nitaja nisikilize. KRG ni upcoming. Mwambie yeye ni kijana mdogo. Ni rafiki yangu, kwa biashara tunaweza ongea. Kwa muziki ni upcoming. Kama Ringtone, ningetaka kujua maybe utapanga sasa maybe media tour, utapanga maybe kwenda mashinani kufanya show kama Shin City, maybe kuconnect na mafanzo wako wapya. Unajua sasa kwenda mashinani nayo sitaki sana. Nataka sasa kwenda international. Nataka kusaidia muziki wa Kenya uende international. Mashinani watu wamechanjaruka, wanajua, wanaelewa. So sasa mashinani siendi, naenda international. Mnafaa mniulize kama naenda Ulaya lini, naenda Marekani lini, so Nipe fursa niongeze swali mbili. Ya kwanza ni tukiona nchi za majirani kuna team fulani. Kuna team Kiba, kuna team Mondi, kuna team Harmonize. Sio kama utaweza kuintroduce team yako. Alafu swali ya pili ni tumeona wasanii jirani wameweza kusainiwa na malebo na kutoka kwenye lebo. So maybe utataka ku launch maybe lebo yako anytime soon, ununue wasanii maybe wengine ufanye na wao kazi, uweke under lebo yako. Sasa nataka ku launch team Ringtone ambayo wasanii hawa upcoming na wale ambao wamejaribu ningetaka kuwa recruit. Wale wasanii wanajaribu, kuna marafiki, unajua ni marafiki zangu. Nataka kusign Diana B, ningetaka kusign Will Paul, ningetaka kusign Calligraph Jones, ningetaka kumsign Otile Brown, Nadia Mkami akishajifungua hivi, nataka kumsign. So nataka yani mimi Ringtone nataka nikuwe movement. Hela niko nayo, wasanii wote nitaweka vizuri. Uko willing kupeana pesa ngapi kwa hiyo kusign hao wasanii wote? Wasanii ambao wasanii nikiwasign, I think kila msanii nitamnunulia gari ya maana.
wasanii wote nitataka kuwanunulia mama CDs, ma Range Rover. Si unajua mimi naendesha hizo magari Mimi ndio baba yao kwa hizo, si ndio? So nataka kuwasaidia waendeshe hao wasanii wako na gari ndogo ndogo za kuzima kwa barabara hatutaki. Pia ningetaka kumsign nani Eric Omondi kama MC. Kwa sababu Eric Omondi ako na gari mzee, anaenda akiombaomba magari stack hivyo. So nataka actually Eric Omondi ningependa kumsign. Lakini juzi tumeona amenunua, amepewa Range Rover. Kupewa. Sasa hiyo kupewa ndio ifai. Hiyo hatupewi. Wasichana wanafaa kupewa. Wanaume wapewi. Hapana, na mwanaume akikuja kukupea kitu for free usikubali. Eric Omondi, gari umepewa kama ni for free na mwanaume, tafadhali. Eric Omondi, chunga sana. Unaweza kuwa unapangiwa, please, usikubali. Anaweza kuwa anapangiwa nini pengine? Nadia Mkami, congratulations, umezaa. So nataka kumsign. Inaitwa kujifungua. Alishajifungua. Amejifungua. Poleni. Msamiati inanipiga chenga. Ringtone, kazi yako sana inajuza. Sionekane na kusifa lakini nasema kweli. Ningetaka kujua maybe wasanii wengi ambao wako kwenye secular na wengine ambao wako kwenye gospel wanafanya kitu inaitwa kiki sana. Na wewe Ringtone ambao kazi yako inajuza, unapanga maybe utaweza kufanya kiki na ambao wasanii ambao wanafanya kiki kusurvive kwa secular music, utawaambia nini? Unajua sasa mimi siwezi fanya kiki. Kiki zinanifuata. Mimi sasa niko kwa level tofauti. Unajua kuna ile level unang'ang'ana kwa maisha, ukifika level fulani kila kitu ukicheka inakuwa kiki. Ukifanya nini inakuwa kiki. So wale wasanii wa kiki nataka kuadvise kwamba wang'ang'ane sana na talents ndio wakifika mahali hata yani chochote unafanya ni kiki. So wa focus na talent na work hard. Yes. Asante. Otile Brown. Okay. Otile Brown amesema ako single. Okay. Unachukuliaje hiyo? Okay. Otile Brown mimi sasa sijui vile naweza muadvise kwa sababu mimi mwenyewe niko single. Namwambia Otile Brown, baby, sasa baby tufungue club ya watu single. Pengine unaweza ongelesha mafans. Lakini sasa umesema unatafuta mafans wapya. Utawapata kivipi? Mimi sitaki mtu wa kanisa anifuate mahali nimeenda. Watu wa kanisa wabaki church. Waende prayers, fasting, kanisa waende. Mimi nataka mafans wapya. Lakini cha muhimu nataka tu kuambia mafans wangu jambo la mwisho. Ringtone Blingtone ambaye ndio sasa the latest movement Nairobi. Ringtone ambaye ndio the hottest trending msanii Kenya. Ninatoa wimbo mpya unaitwa Mpenzi Pamoja next week. Wimbo mkali sana. Yaani wimbo mkali. Ni venye tu muda umeisha, otherwise ningewapigia ma lines kadhaa, but to focus, tungoje, sitaki niharibu. Wimbo unakuja next week. Yes. Okay. Kwa hivyo mafans wapya wangoje.